si kwa simu ya kwanza ilikuja kwa kwangu si ndio ndio nikapigia ukiwa ndai na ukitaka kuongea nitakunyorosha hapo ndio hiyo pige unajua mimi ni mnafiki bwana ukileze nuksi mimi nakunyorosha sasa wakati kijana alishikwa simu ilikuja kwangu nikapigia pia wandai ikawa namna hiyo sasa nitolewa ile kitu iliyoko ukiwa unashikwa kuna taratibu za kufuata sio mimi nikuja hapa niende kotini wa kunyime bail so akiniona wakiniona ati Wajackoyah ndio leo ananiswali hata kunyima afadhali muende na ule utaratibu Raila Amolo Odinga iko na utaratibu kuna watu huko ambao wanasimamia pande hii kuna mbuga inaitwa pia wandai na mambo inaendelea hivi lakini nayo uzuri wa Ruto ni sasa ameanza kuacha kushikashika watu ile mtu ambaye anashikashika alikuwa akishikashika watu si nijikashagwa ambaye anakuja kuambia watu wa Wajackoyah huyo mtu anaye kuvaa sifuria asikuje kwetu simeenda huko na tena nitaenda mali siwezi kwenda ni bedroom ya mtu manake mimi sitaki kwa bibi za watu unasikia ama mjasikia ala choke mimi nilizaliwa hivi nitaendelea kuwa namna hivi na pia nimeongea na baba saizi tunatengeneza mikakati azimio iko intact iko imara Na wale wenye wanataka kusimama baba amemwambia hata ukitaka kuwa president wewe enda kuwa tunaenda huko. Unasikia mnaleta ile kali? Eh? Unasikia mnaleta ile kali? Usijali unajua baba mambo ya baba yeye analalanga na unajua baba akufi. Wewe mzee ukikaa naye unafikiria analala hapana anaongea na Mungu. Unaanza kusema tu anakusikia tu na anakuangalia namna hiyo. Baba ndio Mkenya wa kwanza kuvaa Mount Kenya reverse. Anaenda hivi. Baba yako na spirit. Tuko na baba kwa gari, marisasi inakuja pum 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 pum. Mwenye anapiga, risasi inarudia yeye, anakimbia kwa jogi baba. Jogi. Huyo mtu samekatwa miguu. Na mtu wa kwanza kwenda kumuona hospitali ilikuwa nani? Alafu. Ile marisasi tumepigwa. Na mimi nikichukua hii serikali. Ah watu hawatalala. Ndio hiyo. Waje kashagwa. Ah watu hawatalala. Na baba akichukua serikali. Kweli. Ah watu hawatalala. Ile kitu ya mwisho nataka kusema ni reconciliation. Watu wakitaka tuendelee na hii nchi waongee na watu wengine. Tulete amani. Tulete amani. Hataki kwenda namna hii. Na hatutaki siasa ya chuki. Hatutaki siasa ya chuki. Wewe ukiwa mtu wa chuki, wewe sio mtu wa baba. Baba apendi chuki, lakini usichokoze. Chokoza baba leo, shauri yako. Hata utalala. Utaona tu mnyama amekaa hapo, tu makeni ndio iko hapo. Nimemaliza. Maswali kama iko, muendelee. Mimi niko na ujumbe moja Wajackoyah. Wajackoyah, wewe unaenda kukaa na Raila anytime. Mwambie asimame 2027 ya pili. Mwambie raundi hii kitu apewi. Hii kitu ni kuchukua. Anachukua. Sisi kama vijana tumeamua. Raundi baba anachukua si ati anapewa. Hiyo wewe ufikishia baba hiyo ndio. Asante na najua